niliyotekewa za kunipiga balabao zote niliyotekewa ili niishe na tekua mitego yote waliyonitegea aza kuteaea kabisa ig thank you

na kweli wewe ni kitale kama leo moyo kitale kitale bado iko kwa bank account hebu ongelesha hiyo teknolojia msalimia tu leo usiku umeolewa hapana ni mjana uko na shauri unaweza kwa leo unafanya mjana bado unakakuoolewa eh ndani

Eh unajua na walikufunga hiyo akili yako isipunguke maana wewe ni milionaire. Haya, andoa hiyo nyoka. Fungua. nyoka toka, haraka. Nyoka. Toka mara moja. Mko ngapi? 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 ngapi?

ukusalimia tena mahali popote ulipo na nikushukuru kwa kuchangua TV kwa yako, ya kuchangua kuwa chaneo yako jioni kama leo na mahali popote ulipo nataka ujue ya kwamba tuna kujali na mara nyingi huwa ninasema unaweza kututumia message kama uko na kuna kitu unaona tunatakiwa kurekebisha us, us kwa sababu here because of you na pia tunataka kushukuru mungu kwa sababu ametupatia nafasi ya kuweza kuwa pamoja nawe tunaendelea na maombi kwa sababu ya kuombea nchi yetu ya kenya pia maana tunaelekea wakati wa kaben na pia vile vile tunaombea pia mambo ya ukame mvua hii kwa sababu kumekuwa na ni kugumu si rahisi god ya kwamba we shall be well na tunashukuru mungu pia kwa sababu kila kitu kinatendeka kwa sababu ya kuleta wema wale wanaompenda bwana kumbuka ya kwamba eh, maombi yetu ni muhimu so nataka mahali popote ulipo ni kushawishi uombee you are kwa sababu unajua saa ingine unatafaa kuomba ni kama hakuna mtu mwingine anaomba because hii ni kitu ni disaster maana ukiona wakati hakuna mvua inapotea vitu jaa inakuja inakuanga kuna kitu Mungu anatufundisha na kuna kitu Mungu anataka tuombee kwa hivyo nataka tuombee mvua na mungu atakusaidia na nitapokuwa anamaliza ibaada ya leo pia tutaungana na wewe tuombee mvua na tuombee nji yetu kumbuka ya kwamba siku ya tarehe kumi na nane tarehe kumi na tisa ishirini na ishirini na moja nitakuwa kitui pale kisasi kisasike kwa kanisa ya church na tutakuwa na apostle Kevin wa huko zambani na tutakuwa na apostle jacob pale kwa hivyo kama uko kisasi na um uko, uko kule b ni maeneo hayo yote nataka nikukaribishe kwa mkutano wa siku nne hii ni, mo, ni operation healing the land. na ninaamini ya kwamba tutakuwa tunaomba pamoja nitakuwa nakuja kubariki mchanga ya hapo nitakuwa nakuja kubariki mbegu na nitaletea watu wengine mbegu kidogo tu wale ambao kabisa wamefinyiliwa nitakuwa nakuletea begu mbegu nitakuja kidogo tu watu wachache takubariki na mbegu kama utapata hta kilo tatu kilo mbili za mahindi na maraga ya kupanda nataka nitajua nitakuwa nita na kueleza nikiwa hapo kisasi ni gani nitakuwa na peana kwa unajua kuna watu una begu kabisa na uko na shamba that is 18, that day, the 18th to, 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 to 21st of novemba hiyo ni kuwazia Thursday to sunday mwezi huu kwa hivyo nataka nikukaribishe wherever you are watu wa kisasi kisasii g ndio nitakuwa hapo so nataka nikukaribishe wewe na usiku wa leo pia ningetaka wale watu ambao unatutazama najua uko hapo ningetaka ni kusi kama unaweza kushea na watu wengi ukumbuka ya kwamba when you are sharing this broadcast, ni kwamba unafikia watu wengi kabisa mimi maana unajua wherever unapofanya kitu kama hiki unafikia watu wengi zaidi you are reaching people, na kuchi watu ina maana ya kwamba Uki, uki, uki share na mtu mwingine afikiwe, afikiwe through you. itakuwa we ndio umemuumbiria hata sio mimi kwa sababu mimi sijui huyo rafiki yako lakini ukienda kwa, kwa nini kwa nini yako ile ei ile yako na ushe ushee na ushee na watu wengine utakuwa umeumbili kwa hivyo unaweza ukafanya hivyo na mungu atakusaidia nataka kabla hata jija o, jija anza, ni usome nisome zenye watu wamenitumia wakati likuwa hata sijaingia studio na niweze kuwaombea kwanza hata kabla kwa hivyo nataka uende kwa page yako ya Facebook tafadhali na ukienda kwa page yako ya Facebook ningetaka unisaidie broadcast na watu wengine ambao wako kwa yako. Share to the groups, share to your, to your friends na mungu atakubariki tunaitwa na breakthrough tv hiyo eh, kwa, kwa tu utaona na utaniona wewe ukiniona kwa eh, uende kwa nataka uende kwa nini kwa, kwa, kwa YouTube subscribe and follow us on uh, that bench bwana yesu asifiwe nikumbuke kwa maombi mchawi wangu ameanza kuniinukia hakuna <laughs> hakuna mchawi wako mtazamaji ni mtu mbaya tu na ninakuombea kwamba uchawi yake atakapoituma haina uwezo na irudi kule ilitoka katika jina la Yesu Kristo Biblia nasema kitabu cha Numbers chapter 23 and verse 23 ya kwamba hakuna uganga wala ujio utakaofaulu juu ya Israel ama juu ya Yakobo and I pray that it will not succeed in Jesus name. God bless you. Na kuna mtu mwingine hapo anasema na anataka kuombewa lakini hujaniambia ni nani anataka kuombewa nini? Ukinitumia message please uniambie pia unaitwa nani na uko wapi? Watu wa kisasi pia kwa sababu ninakuja kwenu nataka pia uniambie kama unatungojea na unatu expect namna gani na Mungu anaenda kukubariki just tell me eh, unatungojea namna gani because nataka pia nijue how are you yaani uh, uh, uh yani, unatuwaiti ya aji kwa sababu we are to you ni mara yangu ya kwanza ukoja kisasi na ninataka uningojee na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo God will help you in Jesus name um, ni aji muhubiri wa Mungu mimi naitwa Muende kutoka Kanyekini Kanyekini Dunguri hii nafikiri ni Meru mimi niko na kichwa inanisumbua sasa nataka uniombee muumbili ninakuombea kwa jina la yesu hata kama unitazami but I pray that god will heal you mungu akupanye usiku wa leo na nakuombea uponyaji wa kimungu uingie katika anga yako na katika maisha yako katika jina la yesu kristo ros kutoka muranga niko na shida ya kuumwa na mguu sana ninakuombea ros ya kwamba su believe in god with me may my father and my god in heaven and i pray for the healing in the name of jesus christ may god heal you and god will help you in jesus name and then in the honor praise the lord i am my own. i am judith masila from Machakos. man of god pray for me and my family there is no there is a problem masila i pray for you as you are believing god pamoja na sisi ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana akakusaidia na akakuponye kwa jina la Yesu. Namba ambayo natumia kwa SMS mtazamaji ni 0743388894. Eh, hiyo namba natumia kwa SMS na ndio hizo SMS ninasoma kwa hivyo kama Mungu atakusaidia tu unifikie basi nitakuwa ninaweza nikakusaidia na Mungu atakubariki. Natafuta bado Facebook nione hiyo eh, iko wapi kwa sababu I want to share with you na nataka ushare. Please help me nataka unisaidie tu to share hii to share hii broadcast na watu wengi kama vile inawezekana i want us to share nataka uende kwa hiyo button ya ku share and i want you to share and i want you to know the time you are sharing the broadcast ni kwamba wewe unafikia watu wengi na tunawafikia pamoja na Mungu akubariki sana please share the broadcast with me na Mungu atakubariki sana na ngoja nione ni watu ni nani ambayo ambaye ananiangalia kwenye kwenye facebook nataka pia nione wale watu ambao waninitazama uko wapi nione eh, wale watu ambao wanitazama ulitumie sms pia uniambie postoni nikuona i am here and there niko hapa niko mahali fulani please share the broadcast that god will bless you in the name of jesus christ nataka ushare hii broadcast share kabisa na watu wengi nataka ushare kabisa na mungu hadi akakubariki na usiku wa leo nimesema nataka kuongea about understanding the spirit wao dama kuelewa ulimwengu wa roho

nataka an will share the broadcast, please. Share the broadcast with many people as you can. Share the broadcast with many people as you can. Share the broadcast. Nawatuengine. And then uh, God will bless you. Kama utafanya, even in Navio Coambia, Naju Tabarikiwa and na Amuga at Share the broadcast with the people as you can. Nagoja Nione, while I want to Nadaka only message, Pia kabla Jambiri, when I am be a post on Nakutazama, niko Maliflani, Nadaka Nione Ninani. Need to me message, niambia Postal, I'm watching you, Nikos so and so, that God will bless you. Go to your, to your phone now, need to me a SMS. hata ile kusalimiana inakuwa ni mzuri ya kwamba apostle ninakuona na mungu atakubariki na apostle niko mahali fulani pia unaweza nitumia your your prayer prayer request request send me your prayer request wherever you are nipatie prayer request yako na uniambie apostle ninakuona na mungu atakubariki Please tell me kama uko kitui town niambie kitui town kama uko mtomo niambie uko mtomo kama uko eh, mwingi kama uko embu uko dharaka nidi uko meru uko makindu uko makueni anywhere just let me know whether you are getting us clearly in the name of Jesus Christ utumie namba hiyo na ninaona watu wananitumia message hapo na ninaona Christine uh, malinda kutoka makueni nimekuona unasema uko kadhonzweni Uh, eh, usipige kwanza naona 132 nimepata namba na yako Mungu akubariki Yam Christine Malinda kutoka Makueni kadhonzoeni Apostle niombea hapa kwetu kuna madhabahu ya magojwa katika jina la Yesu Kristo Christine ninaamini Mungu pamoja na wewe katika jina la Yesu kوازي usiku wa leo ninaenda kinyume na hiyo madhabahu ambayo inapigana na maisha yako and i bring it down by power na ninatangaza kوازي usiku ya leo ya kwamba kila aina yote ya mateso aina mamlaka juu yako na inakuombea kwa jina la Yesu kama vile umenitumia hiyo message hiyo madhabao ninaivunja ninatuma malaika wa mungu usiku wa leo atembee katika kombudi yenu na kung'oa ilizi zote na zote ambayo zimewekwa za mateso mailizi yote ambayo imewekwa ya kuleta magonjwa na kuleta bahatimbaya na kaburi naondoa hiyo katika jina la yesu na na mungu ananionyesha hapo hapo kwenu kwa kwa gate kwa sababu kuna mafuta tutahitaji baadaye kuna mafuta unahitaji kupata kwa ajili ya hapo kwa sababu kuna mtu aliweka kitu hapo mnarukanga na mkisharuka ruka mnangojeka na ukiangalia kabisa kuna magonjwa inahiyo kuumwa na mili mambo ya mapresha baada nitakuhudumia baadaye Mungu akubariki Kristo nitumie message sasa hivi uniambie uko wapi na ni hitaji gani ambao uko nayo na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo 0713 07 074338894 eh, 07, eh, 074338894 your number bana nitumia you can send sms now na ukishaituma nitaiona kama hiyo Kristo ni ametuma tu dakika hii hii na nikaiona kwa hivyo unapotuma message, make sure eh, make sure umeniambia uko wapi, make sure umenionyesha where you are so that I can be able to minister to you tonight mahali popote ulipo. Please tell me uko wapi. Kadhonzweli nashukuru sana kwa sababu umeniona na tuko pamoja na nyinyi. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kutufuata usiku kama wa leo na Mungu awabariki sana neema ya Mungu ikuwe juu ya maisha yenu. I want to talk about spirit world na spirit world, spirit world world ama spirit realm maana mi ni muumbiri wa ukombozi nataka uelewe mtu awezi kuelewa mambo ya spirit, ya spirit deliverance kama spirit world mtu awezi kuelewa tunapoongea kuhusu uchawi uchawi si kitu ya kawaida na mtu arogagi mtu akiwa kwa ulimwengu wa kawaida mtu arogaga mtu akiwa katika ulimwengu wa roho ninamaanisha nini na maanisha katika ulimwengu wa roho ni kumaanisha ya kwamba ili mtu akuroge lazima akuwe kwa dimension fulani kwa sababu mchawi huwa operate na dimension ile yetu mchawi si mtu kama sisi kwa sababu mchawi ni mtu kweli kama sisi lakini anapoitwa mchawi anabadilika ni kama vile sahi naitwa muumbiri mimi si kama wewe kwa sababu kuna vitu naweza jua na ujui kuna mambo naweza kukuambia kuona hata ukinitumia message naweza kuona maisha yako nione vitu vyako na ujaniambia na hatujaonana hatujoi kuonana kwa sababu nikianza kuongea saa hii vile ninaongea na vile niko kwa madhabau niko kwa spirit sasa ninapoongea kuhusu ulimwengu wa roho ni ulimwengu mwingine kwa sababu hata wale watu wanatumia uganga na wale watu wanaganga wengine awagangangi watu katika ulimwengu wa kawaida wanaganga watu katika another wanaingia kwa dimension nyingine unajua dimension when i mean about dimension ninaongea kuhusu level ya roho

There is difference in the spirit world. Na, number n tunaangalia visibility katika ulimwengu wa roho so the spirit beings are not normally visible to the human eye. inasema viumbe vya kiroho ama kiroho wale viumbe wa kiroho atuseme hata maraika kwa sababu si lazima ikuwe mapepo kila wakati unapata ya kwamba mtu anaposema hata anatembelewa na mashetani ni kitu wezi ona na hii macho ya kawaida kwa sababu mashetani ya operate na mwili wa mtu mashetani ina operate na spirit ina operate na roho kwa hivyo na ndio maana saa zingine unaweza kusikia ukitembea kwa barabara unasikia kuna mtu ako nyuma yako ama mbele yako ama kando but you cannot see that person kwa sababu na, na hiyo ni rahisi kwa kuelewa tu ya kwamba because that person is not a human being it is a spirit ni roho ni spirit kwa hivyo ndio maana huwezi muona lakini unasikia anatembea unaweza pia ukasikia ukaona na yako ya ni kama ukaona kitu kama light ama ukasikia feeling kwa sababu majini kama hata ni jini hata wale watu wazimanga wako na majini hawezi akaenda akakuonyesha hii ndio jini kwa sababu inakuwa ni, ni kitu na ni irizi fulani ambayo imewekwa ma programming na ndio maana unaonanga hata saa zingine unaweza ukapata ya kwamba E, zaa zingine unaweza ukapata kwa maisha yako e, mtu kwa nyumba na anasikia kuna watu wako hapo ndani

E, nataka kusoma na wewe hapo Second kings wale watu unanitazama na kufundisha jizi ya kujua ulimwengu chapter 6 e, ndio niko hapo Second kings tuko pale chapter 6 e, chapter na tukianza hapo nataka kukuonyesha hapo ndio uelewe na nitaanza mstari e, Musari wa tatu. Nitanza kingereza he said, Go and spy where he is, that I may send and fetch him. And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan. Therefore send thee the horses and chariots and a great host. And they came by night and compassed the city about. And when the servant of the man of God was risen early, had gone for the beard, and the host compassed the city both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas my master, how shall we do? And the young fear not, for them that be with us are uh, more than the um uh, uh, that be with them. Uyun nikijana wa naitua gehazi geazi ali kwaniwa na bi andwa elisha. Nabibiya na sema kwamba, gehazi ali amukas ya ruku mu fall me aliwana na doctora kumuwa elisha Nikitu nadaka welewe vizuri, ali kwana doctora elisha. na akatumana akatuma jeshi akawaambia nendeni muangalie Elisha anakaa wapi na Gehazi mtumishi wa Elisha akatoka nje akaangalia kule juu kwa milima anaona mafarasi zinakuja anaona magari inakuja anaenda anamwambia Elisha nabii amka kwa sababu tunaisha leo tunamalizwa na Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia usiongope kuna wengine tuko nao hapa wengi kuliko hao sasa unajua nataka uelewe kitu nzimzie ulimwengu wa roho Elisha ako kwa, kwa roho alafu geazi yako mwili kwa hivyo hata akimwambia uh, uh, Elisha akimwambia kuna watu wanatuzunguka majeshi aelewi na kwa sababu na ndio maana unaona mganga anaweza kuwa anaona kitu anakuambia kuna majini iko hapa lakini we ukiangalia unaona nyumba tupu mtumishi wa Mungu anaweza akakuja kama saa hii ukiniandikia message hata kwa jina peke yake naweza nikakuangalilia anga yako na nikaona huyu mtu shida yake ni ina nikakuambia na ukapata ni ukweli ukashindwa nimejuaji na ni message peke yake ni kwa sababu mimi na wewe hatofanani mimi ninaangalia kwa spirit lakini wewe unaangalia kwa mwili sasa ana sasa huyu geazi ako kama wewe kwa sababu haoni rooni ninapokuambia kuna kitu imechimbiwa hapo mimi naiona na si lazima nikuje kwako kutoa mimi sio wale watu wanatembea kwa manyumba ya watu kuchimba ilizi na jembe ama kukudanganya atakuwa

na alipofungua Biblia nasema akaona kumbe kuna jeshi kubwa limewazunguka meaning nini meaning ya kwamba kulikuwa na malaika lakini geazi angewaona mpaka afunguliwe macho ingine sio hii ya kawaida na leo nataka kuomba na watu ambao unasema ya kwamba Mungu anipatie hiyo kitu ya kuona ni hata nikiona mtu unajua saa zingine unaweza kuwa unatembea ukakutana na invisible mtu ambaye ni invisible waonekani na mkapitana tu ni jini ni pepo ikaku sasa unajua kuna level unafika ukikutana unajua na hiyo ni level nataka nikuinue niku watu wa kisase, kitu, kumbuka, hii ndiyo mambo nakuja kukufundisha tarehe kumi na nane kumi na Emmanuel gospel church kwa naitwaanuechc jacob pale karibu na silota nitakuwa hapo kwa siku ine kila jioni nitakuwa nakufundisha kufundisha anza kubuku mapema ukoje tuonane anduma kizazi si, watu wa ile hiyo yote kizazi si sombe nataka watu wote ikanga kule mtomo ikoda anza kupanga vile utakuja kitui maana au bin kitu kabla jaendelea nataka nione ni watu wangapi hapa ambao wananiongelesha ama wananitumia ujumbe mpupi ni waongeleshe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo i want to see who are they and god will bless you nataka kuona ninaona kuna Some messages people are trying to talk to me, and I want to talk to them also. I want to talk back to them, and God to bless you. Proverbs 7:43, 8:19, Your number born ni in atumi, and in na ndelea kuko fundisha na mungu akusaidi eka rekajina la Yesu uelewe what I'm talking about this night, and God to bless you. Nataka kuangalia message ni zanani ni naona in Jesus name ni mpokeo ponaaji asanini takutafuta mahali upo Nairobi ni elekeze ni upadegani. mimi ninakuwa murorongo na unajua kuna wale watu eh, kuna wale watu ambao unaongopanga nairobi sasa murorongo si nairobi ufiki kabisa ni ukambani murorongo nomasakuu ukishuka hapo stage ya kwenda nairobi unapanda kwa, kwa, kwa daraja unashuka alafu unauliza polisi iko wapi polisi ya murorongo opposite police kabla hujaingia police kuna mahali kunaitwa Liberty Children Home niko hapo nyuma yake kwa hivyo unaweza kukuja na Mungu atakusaidia tunakuhitaji makueni nitakuja kabisa usiwe na wasiwasi au kam kabisa muombe Mungu akubariki sana ni na najua utabarikiwa kabisa na Mungu atakusaidia your life will never be the same again eh, niko na shida muumbiri mimi napatana na na, na mapepo ninakemea hiyo mapepo na ivunja na isabaratisha katika jina la Yesu. Wajua muumbua nimemuongelesha akiwa kadhonzweni na anataka kukonfirm ya kwamba ile mambo nimemwambia ni ya ukweli. Ndiyo anataka kukonfirm. Mimi ni mtu sijui, ni mtu sijaona lakini unaona nimemfikia nikiwa hapa studio na Mungu akaniongoza na akanipa revelation yake. So nitumie message hapo nitakuongelesha na usiku wa leo nataka niombe na watu kumi. ninasikia hivyo kwa roho yangu tu niombe na watu kumi ambao uko na issue katika maisha yako uko na kifungo kitu ambacho kimekukalia umerogwa na unaona ya kwamba ni uchawi na kusumbua watu kumi peke yake nataka uniwekee sadaka ya shilingi 300 usiku wa leo 300 kwa nini 300 ni kuvuja madhabau ya kaburi maana kuna watu ninaona biashara yako imezikwa ulikuwa unafanya vizuri maisha yako ulikuwa unaenda vizuri mtu akakuja na akakuonea wivu akakuwekea maroho akakuwekea mashetani nataka kutabiria watu kumi peke yake ambao utanitumia sadaka yako ya shilingi 300 peke yake 300 kwa 0743 38894 nikiona tu when i see it i see your case and i prophesy kwa hivyo nataka au watu unitumie sadaka hiyo ambayo ni ya, ni, ni, 300 only mimi ndio ninataka hiyo peke yake 300 only then i will be able to minister to you nitakuministeria usiku wa leo au minister to your life nitaminista maisha yako kwa hivyo ningetaka hao watu ambao unanitazama nataka unikujie na sadaka hiyo then I'll be able to reach you nitakuwa naweza kukufikia na mungu atakubariki katika jina la yesu kristo74338 naid4 ndiyo namba ambayo ninatumia kwa hivyo nitakuwa ninaomba wewe mwenyewe kuja tu na hiyo overing zako743388 watu kumi peke yake niko na unabii wako nataka kukuongelesha nataka kukutabiria siku ya leo nataka kuongelesha anga yako usiku wa ya leo na mungu anaenda kukubariki katika jina la yesu kristo ndio namba I'm waiting for 10 people wale watu unasema unasemaost biashara yangu imeingiliwa na mashetani biashara yangu imeingiliwa nilikuwa anaenda vizuri mtu akanionea ninaongea kuhusu understanding spirit world, ama kuelewa ulimwengu what I'm talking about tonight. Ndio ninaongea kuhusu usiku wa leo ya kwamba na mimi ninaweza nikaelewaji ulimwengu wa roho unafanyaji kazi na ukitaka kujua kwa saa zingine ni rahisi sana ukitaka kujua umerogwa ama ukitaka kujua kuna vitu ambazo hata kama utaona na macho hata kama una uwezo wa kuona basi kuna Manifestation, zinaitwa manifestation it is manifested kwa sababu kuna ile manifestation unaweza ukajua nimerogwa kuna vitu zitafanyika ambayo nataka kukuambia saa hizi au you know kwamba you utajuaji umerogwa that is what I'm talking about utajuaji na ndio nataka niongee na kwa sababu sikai sana kwa ibaada ya usiku wa leo Nataka uendelee kulitumia message kwa 0743 388924 wale watu wako kwa facebook pia na unanitazama kwa facebook ningetaka uendelee kabisa kuni ku, ku, uniambie pia una watch from facebook from which side of kenya nataka uniambie uko kenya uko tanzania uko uganda uko america tell me you are watching from which side of of the world uniambie i'm here na nakuwatch na, nikiwa mahali fulani na mungu atakubariki kwa hivyo ningetaka kwa, uingie kwako then pia ni vizuri kama uko na prayer request yako ambao ungetaka nikuhudumie pia uweze kuniandikia na mungu anaenda kukubariki na nataka ningojee hao watu 07, eh, 4, 3, 3, 8, 8, 9, 4, watu kumi peke yake ndio nitahudumia saa hizi people, uh, people ambao uko na uwezo hizo namba ziko hapo zote ndio nataka utumie usiku wa leo na ndio nataka uongee na mimi and then be able to minister to minister you ninangojea tu watu hapo ambao unasema ya kwamba aposto, come to you and I'll help you nataka nitakusaidia uweze kufikia watu wengi nataka uniwekee hiyo overing hapo na mungu atakubariki katika jina la yesu kristo and god kist78 ndiom ambao ninatumia kwa hiyo eh, na niko live kabisa ninataka ushare broadcast na watu wengi kama vile unaweza siku ya leo i want you to share this broadcast i want you to go to the groups and share with men people as you can i'm talking to you na na usiku wa leo nikiamini ya kwamba unabarikiwa you can understand the spirit world you can understand how it works you can understand how the spirit world works unaweza ukaelewa na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo ninakungojea hapo then god will help you mungu akakusaidie na neema yake kakue juu ya maisha yako usiku kama usiku wa leo May god deliver you mungu akakutetee katika jina la yesu kristo ninangojea kuona hapo wale watu unasema apostle pray with me unasema aposto, unasema apostle nikumbuke kwa maombi siku ya leo unitumie sasa hivi I'll be able to talk to talk you nitakuwa ninaweza kukuongelesha na mungu atakusaidia ninangojea hao watu ambao unasema aposto, I can stand with you naweza nikasimama nika na wewe na mungu akanibariki kumbuka ya kwamba it is by ni kwa kupenda kwako si ati you don't need to be kulazimishwa na mtu yeyote unaweza ukasimama na najua mungu anaenda kukubariki kwa hivyo ningetaka kuona hapo kama kuna mtu ambaye mungu amekusaidia ukapata revelation kwa sababu inakuanga revelation na nimepata wa kwanza anaitwa Christine Mutoa. Christine nataka niingie katika anga yako kwa sababu Christine ninapoangalia anga yako ninaona wewe ni mtu uko na nyota. Nyota ni ile kwa lugha ya dunia ama ya kawaida layman's language inaitwa bahati. Wewe ni mtu uko na nyota lakini shortcomings zako Mungu ananionyesha zinakuwa ni nyingi because every time that uh, unakuwa na kitu mkono wako unapoweka kitu huwa lazima kifaulu na vita yako kubwa inatokea hapo because wale wanaoroga wengine wamekuangalia na wakaona uko na nyota wakaona ya kwamba we ni mtu unaweza ukaenda mbali na wakaamua kukuzuia but vile nimekuona to prophesy over your life this night. nataka kutabiria maisha yako usiku wa leo ya kwamba hiyo spirit amekutumia back to na nataka kutangaza katika jina la yesu Kristo katika maisha yako kwamba kuwazia leo mungu ninaye maumbili na kupatia miezi mitatu kuwazia leo andika mahali na wale watu ambao wananitazama na wanakujua

300 only nataka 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 na hiyo sadaka sadaka ya peke peke yake kwa lakini kama mungu zaidi pia ni vizuri Nadaka kutabiria watu usiku wa leo peke yao ambao unasema aposto, I can do that ni nikapeana nikapeana yangu yangu naweza niongee ishara kwamba mtu amerogwa atuku ioadaaya book of waadhabaueubaizizkutabatwoebaoaweza chapter 3 anawauliza enyu wagalatia msie na akili nani aliye waroga kwa sababu mulianza ndani ya roho na mnamalizia ndani ya mwili kwa hivyo unaona kitu cha ja kwanza paulo anawauliza wagalatia nani aliye waroga hii ni kumaanishaji anawaambia mulianza kwa mwili lakim, kwa roho na mnamalizia mwilini kwa hivyo ishara ya kwanza mtu amerogwa ni kuwa kwamba unaanzanga vitu vyako vizuri lakini uwezi maliza vizuri unaweza kuanza this thing today lakini unaona hapo jiani unapoendelea uwezi hakuna kitu chako kinaishanga kwa jia zuri vitu zako zote zinaishanga na taabu kwa hivyo things ina haingea lakini unaenda kumaliza kuna watu wengine hata kama ataweka biashara ya 100000 itaenda ikishuka akija kumaliza atamaliza na hiyo ni ishara ya kwamba huyu mtu under the powers of witchcraft kuna mtu ana control maisha yako na hawezi akakuruhusu kuendelea so hiyo ni ishara ya kwanza kwamba mtu amerogwa kwa sababu unapata huyo mtu of your hard work unaweza ukaelewa na ukajua That is witchcraft powers working against you, you, you can break them unaweza ukakataa usiku wa leo na ukasema ya kwamba

ni wale watu katika maisha they are restless restless ni kwamba you don't have anywhere to rest katika maisha yako unapata unakaa maisha ya kuangaika unakaa maisha aina mwelekeo kwa sababu kuna watu unapata hata kazi ajuangi exactly, kuna mtu unaweza muuliza hata unafanya kazi gani anakuambia ana yuko sure anafanya ile amepata unaishi wapi mahali tu uh, just anywhere yaani unapata huyu mntu ako katika maisha yake ako na roho ya roho ya vagabond ni roho ya kutangatanga kwa maisha ni roho ya kuzunguka bila mwelekeo hiyo spirit vagabond spirit ni roho ya kutosimama kumuka kaini maana alikuwa na laana

namba 3 hiyo ninaongea tena za kwa watu wengi wale watu unasikianga vitu vikikuita sauti ikikuita ama ukienda kulala ukitaka kujua boma iko na uchawi utasikia watu wanatembea kwa boma na ukifungua mlango hakuna watu ama kwa mabati na hakuna mtu ama sauti zikikuita ama zikiitana zikiongea then you cannot tell na ingine pia unaweza ukajua wakati unaona unatembea kwa barabara lakini unasikia ni kama mko na mtu mwingine mwingine utasikia eh, utasikia ukitembea lakini kila wakati unaonanga nyoka na si hata kwa ndoto kwa mawazo unafikiria kuna nyoka ukitembea hata ukilala unafikiria hapa kwa nyumba kuna nyoka na si ati iko visikaly na saa ingine unakuwa ukitembea hata ukiwa kwa basi

what to tisa about the same apostle i want you to pray with me nataka unita nataka unyombe Nani nganda nana zana zana ngawale wa troombo your finances umefinyiliwa kifedha wewe ni mtu uko na nyota ni mtu uko na bidii but you never succeed financially nataka kukuombea nataka kuombea mikono yako uta succeed nataka kuombea mikono yako utafaulu nataka watu tisa ambao uko na roho na unaelewa ile kitu ninasema unitafutie sadaka hapo 300 shillings uniwekee hapo kwa hiyo namba 0743 -38894. and I will pray with you na nitakuombea siku saba hazitaisha kuna mlango wa pesa utafunguka na kuna kitu kitafanyika katika maisha yako within 7 days i, I a miracle will happen, financial miracle na mungu atakupatia breakthrough ya kipesa ambayo hata hukua unata, unatarajia 300 na ngojea watu tisa nimepata mtu moja peke yake na ninangojea mtu wa pili ambao unasema apostle niko naimani understand what you are talking about And I want to be part of that prayer that you are making in the name of Jesus Christ. Zero seven four three three eight eight nine. The phone. Your number. I'm Niko kwamadaba life, and I will see you. And I will prophesy. When I see your offering, I see your case, and I prophesy. And God will bless you. Name ya yabana iko a ya mshirako. Watu wakisasa kitu ininakodi yapokuwa speed. Kuazeta rekumi na nane that day. Tarekumi tisa Friday. Eh, tarehe ishirini saturday na tarehe ishirini na moja sunday au naitwa kaniza inaitwa church kwa Apostle jacob na nataka ukuje kwa sababu nitafanya deliverance nitatoa mapepo nitaombea watu wangojwa watapona I want to invite you personally. Just come and god will bless you na pia nitakuwa na siku ya kupeana mbegu kwa watu wachache mbegu ya kupanda nitakuja vile Mungu ataniwezesha hata kama ni kidogo mikebe mbili wewe wale watu ambao una uwezo kabisa wewe uje tu nitakupatia na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo nitakuja pia na t-shirt ile ya, ya Breakthrough TV unaweza ukakujia yako hapo na hazitakuwa nyingi labda wale watu watakuja siku ya kwanza ndio tutapea maana hatutakuwa na nyingi na Mungu atakubariki sana na ninataka uelewe ninaposema unasikia saudi zinakuita ama unatembea kwa barabara na unasikia ni kama kuna nyoka yani mi mzizi nyoka ya kawaida yani kitu kwa subconscious inakuambia kuna nyoka angalia na ukiangalia kuna ukilala usiku kitu inakuambia nyoka kila wakati kuna sauti za nyoka kwa mind yako kwa akili yako hata ukiwa nairobi wherever you are unasikia hiyo kwa mawazo yako hiyo ni roho ni, ni ishara ya kwamba there is influence na kuna nguvu za uchawi ambao ziko kinyume na wewe you, we can pray and break that tonight tunaweza tukaomba na tukavunja hiyo usiku wa leo na bwana akakusaidia na ukawa huru if you can believe in jesus name and then eh, nataka uelewe hivyo kuna watu wengine unasikia vitu vinatembea pia kwa mwili wako Unasikia kitu inatoka kwa tumbo inaenda kwa mgongo, unasikia mwingine kichwa inaisha inaenda kwa kifua, same like that. I then wakati unaenda kutibiwa na daktari, kitu atakuambia ni kwamba yeye aoni kitu, labda ni rest, labda ni kitu na anakuuliza maswali fani na anaachana na wewe. Hiyo ni ishara ya kwamba wale watu unasikia something, some things, some, some things uh, they are moving in your body. You can know exactly exactly ya kwamba there is a problem there na unaweza ukadil nayo na usiku wa leo nataka kwenda kuomba na wale watu waaina hiyo na sitaki kukaa sana kwa sababu wewe ni wewe na unaniambia you are talking to me na mimi nataka kuelewa mambo hiyo maana nimekueleza mambo ya spirit nataka kuingia kwa anga ya watu wa kumi peke yake anga ya watu kumi peke yake usiku wa leo ambao wale nimesema wanaweza wakanisot na sadaka yako ya shilingi mia tatu na nipate wengine hata kama ni mia moja sadaka ile uko nayo unataka uweke kwa madhabahu taka kuingia kwa anga yao watu na vile vile nangojea wale watu wengine unaweza nitumia sms ni kuombe dakika kama kumi nataka kuomba na watu ambao unaniambia you are talking ninakuelewa na ile kitu unaongea ninakijua nataka uombe na mimi. Is not a barrier. huko saa hii wakati ninaomba kuna nguvu ya mungu itakuja hapo kwa nyumba na utasikia hata watu wengine utapona saa hii hii niandikie sms sasa hivi wale watu ulali usiku leo unalala vizuri wale watu ambao unaona vitu utaziona tena na maana ninatuma malaika wa mungu hapo kwa nyumba yako na tuma malaika wa Mungu hapo kuna watu wengine hata unapata miguu imekanyanga nje kwako wengine wanapata hata mavi ya, ya, mbwa na unapata mavi ya mbwa ni kitu ya kawaida inaweza kukua lakini kuna zingine demonic unapata ni kitu kuchafua anga yako nataka unitumie SMS hapa saa hizi i want to pray with you na hata kama utai kujulikana wewe useme jina wewe niambie tu na nitajua ni nani ada pray with you zitakutaja we niambie tu nikiomba kuna malaika atakuja atafuatana na hiyo message na atakuja hapo na ata break hiyo kitu kama we ni mgonjwa niambie saa hii nitumie sms niko dakika chache sana hapa ninangojea sasa nione ni nani atatuma sms wa kwanza na Mungu anaenda kukubariki lakini hata hivyo nataka kupokea simu moja ama mbili peke yake kabla sijaomba nataka unipigie simu saa hizi 0743 38894 nipigie simu ama kwa hiyo namba 0725746852 namba yoyote katika hizo namba mbili nipigie simu sasa hivi nikuongeleeshe just call me i want to talk to you nipigie simu nikuongeleeshe ndama unitumie sms one of it will work and then i be finishing katika jina la Yesu nitakuwa ninamalizia nipigie simu sasa hivi i want to speak to you just call me I want to speak to you in the name of Jesus Christ. Just call me. Nataka kukuangeleche. Ushikuwaleo nataka kuuange na Ama uni SMS. I will be able to speak to you. Nangodiya simu yamtuapo. Nangodiya simu yamtu. Nione ni nani? Ambaye anasema apostle. Wacha ni kuangeleche. Anazema apostle. Wacha niyonge na we Just come online now. Joe sasa. Jo sasa ni In the name of Jesus Christ, I can speak to three people before I close this service. I can speak. to three people before i close the service naweza ongea na watu watatu ambao utanipigia simu na nisome message tatu niombe na wao katika jina la Yesu Kristo kumbuka ya kwamba this is by faith miracles happen when faith is applied is when miracles happen inapo mjizaa unatendeka kwa platform ya imani and if you can kama unaweza kuelewa hiyo basi maisha yako na mambo yako yatakuwa ni tofauti kabisa And God will bless you in Jesus name. Nipigie simu ni dakwongelesha sasa hivi. Wonder two nipigie tena. I'm sorry zikuchukua. Wonder two call me now. Wonder the two nipigie simu ninakungojea. Wonder the two call me. Uh wonder the two nipigie. Wonder the two nimeona namba yako just call in and God will bless you. Wonder the two call in call in now. Wonder the two call in na 0743 Three eight eight nine four. Just call now. One thirty two. We are live. You can call me now. Call me one thirty two. Your number. Do your, I'm a call you. Hello. Yes. Nenzi nani? Hello. O kolo api? Ikanga. Ikanga. O na kisasi? ninakuja hapo next week thursday tukutane hapo kwa kanisa ya pastor anaitwa apostle so jacob unaijua si unapajua nitakuwa hapo thursday kuja unione nitakuombea lakini wache sahini, kuombea pia uko na shida gani uko na shida gani unaitwa nani katika jina la yesu kristo ninaombea patricia robert akiwa ikanga kitui ninavuja madhabahu yote mateso kwa mgongo na kwa kichwa kwa jina la yesu right now i least deliverance, i deliverance natangaza upone instantly kwa jina la yesu pokea hiyo amen amen sema huyu amekatika na tumemuombea tayari na ninaamini mungu amemponya saa hiyo hiyo

uniongelezee anga yangu nataka unibariki nataka uongee na mimi katika jina la Yesu Kristo be able to minister to you in the name of Jesus Christ i will be able to minister to you just come on here now just come on here now and god will bless you call me now ama unitumie sms katika jina la Yesu Kristo na Mungu anaenda kukubariki naendelea kumalizia malizia about the spirit world nikitaka uelewe na tuelewano ya kwamba when i talk about spirit world ama ninapoongea kuhusu ulimwengu wa roho ninaongea kuhusu mtu kuelewa kuelewa hizi vitu na hata ile kitu za ingine maana ndoto inakujanga kwa ulimwengu wa roho inakuanga ni nataka ile maombi naomba na wewe ni kwamba hizo ndoto hazitakuwa tena shida kwa kwa sababu itakuwa ni rahisi na Mungu atakusaidia ni, ni message yako nimeiona mtu yako imeisha na 206 nimeona message yako na unasema nakuwa na shida ya kuumwa na mguu pia niko na madeni mengi ya pesa tafadhali pray for me and na ninataka nitabirie maisha yako kwa sababu ninakuona katika ulimwengu wa roho nikikutazama ninakuona na nataka sijui who is Ben na Ben nasikia jina Ben I don't know sijui ni nani lakini nasikia jina ya mtu anaitwa Ben na nikikuangalia hivi katika ulimwengu wa roho kuna kitu walikuwekea na ukaruka na uliporuka hiyo kitu kwa sababu kuna siku ulikuwa unatembea na ulipokuwa unatembea ukasikia kushtuka na ilikuwa ni mchana hata sio siku ukasikia shtuka hivi na baadaye ukaendelea tu na safari lakini hiyo ilikuwa ni majini imetumwa kwa mtu mwingine sasa sasa ikakuvaa na ilipokuvaa ndio ilianza na ndio saa zingine unaweza kusikia hata wakati kuna baridi zingine unaweza kusikia joto isiyokuwa ya kawaida hata wakati unaenda kulala unaweza ukasikia namna hiyo number two, ninaonyeshwa about your money kwa sababu mambo ya pesa yako naweza nikaiangalia katika ulimwengu wa roho na nikiangalia mambo ya pesa yako ni kwa sababu kuna mtu ulikopesha pesa na ni kitu unaweza kukumbuka na ikuwa pesa mingi na amkuelewano kwa sababu hakutaka kukulipa vizuri na kuanzia wakati huo mambo yako haikuenda sawa kwa sababu sio mtu mzuri maana yeye eh, alipanga ya kwamba hiyo eh, pesa unalinga nayo kitu kama hiyo na ninafikiri unanielewa lakini kama unaweza nifikia kule kisasi from now iyo mateso ya miguu hiyo mitego ilikuingia na itegua katika jina la yesu na nainatangaza kuwazia usiku wa leo iyo mitego iondoke katika anga yako na bwana akakusaidie katika jina la yesu tegua kila mtego wa adui juu yako kwa jina la yesu may god deliver you mungu akakusaidie kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareth Mungu alihai be free from every demonic oppression ninangojea hapo ninaona mtu mwingine hapo i want to talk to somebody there nataka kuongelesha mtu Emily kabla hajaongea na Emily tuchukue simu hello hello eh naongea na nani kutoka wapi Kituiba. okiuziani oh, ni hiyo ukitoka kwaonza hiyo jia eh. okay. eh. eh. shida ni nini hmm. si

aca nikuombe mami acha nikuombee katika jina la yesu kristo natuma neno la mungu maana neno la mungu alizui na distance hapo kikapo bali kunaitwa kiushani kwa huyu dada ninavunja yeah. kila madhabahu ambayo ilisimama kumpiga katika jina la Yesu ninatangaza yeah. saa hii the name of Jesus i pray that that business will come back na natangaza in 90 days ukapate huo muujiza habari yako yeah. huh? ninakuuliza ndoto yeah. zako nyingi zinakuwa namna gani ndoto yeah. yeah, uh -huh. No. ni sawa siku 9 endelea nitaendelea kukuombea na u, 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 mungu akikubariki utupatie eh, danu mume wangu amekosa kazi kwa miaka tatu na hivi tunateseka na maisha ya madeni kila mahali sijui ni nini ninategua mtego emily kwa maisha yako katika jina la yesu ya kwamba that has been fighting you and your husband na ambayo shortcoming katika maisha yenu ninavunja na kuisabaratisha katika jina la yesu na ninawaombea usiku wa leo kwamba mungu akawakumbuke na kuwabariki ninavunja madhabau zote ziliyoinuliwa za kuwapiga kwa jina la yesu kuna mtu ninangojea 300 sandaka ya 300 nataka kukubariki nataka kukurushia moto apo kwa nyumba kila kitu ambacho kinapigana na wewe kinaenda kuisha kwa jina la yesu kristo about to, niko karibu kwenda lakini kuna mtu tu ninasikia nisiache kabla sijaomba na yeye kuna mtu unasikia nimsaidie kabla nimalize nimalizegie simu au tumemnataka nataka Aposo, uingie kwa anga yangu na kuna watu wengine ni una, una mia moja, una 50 shillings tu nayo kwa madhabau nikiiona nitazungumza na wewe na mungu anaenda kukubariki katika jina la yesu kristo7484 dio namba ambayo nimeshika ni na dio namba ninatumia just come to the altar now kuja kwa madhabau sasa hivi nataka kukuongelesha kabla niweze kuwind up this service in jesus kuhis time, end time like i want to be out in jesus name na tu simu moja tu ya mwisho simu moja ya mwisho then i will be finished nikipigiwa simu moja na mtu baba unasema apostle i believe in your anointing ninaamini kwa upako wako naamini kwa kwa mambo baba unasema then i be able to pray for you just come to the altar now in the name of jesus christ nina ku tu kuja kwa madhabau siku ya leo i want to pray with you nataka kukuombea na nataka neema ya mungu ikuje juu ya maisha yako hiyo 38894 ndio namba ambayo nimeshika sasa hivi just call now nipigie simu sasa hivi nitumie SMS sasa hivi ai kuna watu nataka kubariki ni saa ya kumalizia nataka uweke ile sadaka uko nayo kwa imani na useme nifungulishie kazi nifungulishie pesa yangu nifungulishie baraka zangu nitakufungulishia nikiona jina lako saa hizi tu ninataka utume hiyo sadaka nataka kukuongelesha <coughs> katika jina la Yesu Kristo na Mungu atakubariki watu wa kisasi kumbuka ninakuja kisasi kitui tarehe 18 mpaka tarehe na moja nitakuwa pale kwa kanisa linaitwa Emmanuel Gospel Church tutakuwa na rafiki yangu Apostle Kevin na tutakuwa hosted na Apostle Jacob wa pale eh, kisasi ni kisasi ni hapo karibu na nini na house kanisa iko hapo nitakuwa hapo kwa siku nne nataka nikuje nikubariki nikusaidie nataka nikudelive kwa neema ambayo mungu amenipatia na nimesema ya kwamba itakuwa napeana mbegu ya kupanda kwa wale watu wachache tu wa chache, mama wale ambao umeonewa wajane hauna mtu anakusaidia hauna mtu anakutafutia nitakuja tu na seitakuwa mingi itakuwa tu kidogo but uh, kama utafikiwa mungu akubariki na neema ya bwana itakuwa juu yako na mungu atakusaidia katika jina la yesu kristo 38894 ninangojea nione aposto, ni nani hapo abao unasema apostle nataka hiyo sadaka unibariki nataka nikuwekee hiyo sadaka uniombe katika jina la yesu kristo na mungu atakusaidia In the name of Jesus Christ um, na kutazama ila sina pesa tafadhali mimi ni mwanafunzi kila nikienda shule roho ya kukataa shule uniombee tu ninaivunja hiyo katika jina la yesu kristo na ninatangaza ya kwamba utasoma vizuri na bwana akakusaidie na kuwazea leo hiyo madhabau ambao urirogwa destiny yako iharibike ishindwe in jesus name susnm amen

Oh. Uh. Ni sawa. Ah, uh, nikuombe. Uh. <laughs> kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza dakika hii vile huyu dada amerequest kupitia madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo baba natangaza total deliverance, total healing right now. Upokee muujiza huo. Ninatangaza kwa jina la Yesu every demon frustrating your life, I kill it na yua kwa jina la Yesu and I set you free from every demonic monica agenda be free now may god deliver you and your husband in jesus name amen god bless you um Auto source danik investment nataka kutafuta nione mtu mwingine nione ni nani 338894 you can call simu moja tu ya mwisho message moja ya mwisho alafu ninataka wale watu utaweka sadaka hata kama ni nini Mungu amekubariki nayo ukiweka hapo i want to prophesy over your life before i close the service that god will bless you wale watu kwa kwenye facebook nimekuambia Mungu akusaidie kabisa uendelee kushare Nendelea kushare na watu wengine. Just share this broadcast. Share na watu wengi kabisa vile utaweza. Wale watu wote unaweza kufikia please share the, the broadcast, share the broadcast na watu wengi kabisa. Nataka ufanye kitu na sharing, share share, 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 kabisa na watu wengi. Share to share, endelea kushare kwa breakthrough, enda kwa breakthrough, na hata kama wewe uko kwa TV, unaweza ukachukua simu, ukatafuta breakthrough TV, then ukashare na watu wengine. As you we are sharing, tunaumbiri na wewe, unapoendelea kushare, tunaumbiri yo message na wewe, na mungu atakubariki. Just... You can go and start sharing in the name of Jesus Christ, and the lair could share the broadcast now. To engage Katikajina catechizing the last just make sure you share with many people as you can in Jesus' name. I want to pray now. Nadaka kwamba ni kamaliza na nadaka pia niyombekoa jiri ya mfuwa. Nadaka niyombekoa jiri ya ukame kwamba semuzote tunakuskiza. Nadaka tuungane na wewe. Wale watu angogo jisuka TV yako. wale watu uko na hitaji lingine shika tv yako mungu anafanya miujiza na hiyo muujiza ikitendeka niandikie you prayed nikashika tv na nimeona muujiza kwa jina la yesu Christo wa mwana wa mungu hai kwa nguvu za roho mtakatifu ninaombea mtu yeyote ambaye ameshika hii television. ninatangaza katika jina la yesu, breakthrough and layesuzazu katika jina la yesu baba natangaza healing and power ikashuke na ninatangaza kwa jina la yesu kibali chako neema yako na uwezo hata kwa ajili ya yetu bwana tunaombea mfua tunaombea serikali tunaombea kitu yoyote ambayo inahusu nchi yetu kwamba mungu kutakuwa na amani utatusaidia roho ya ukame ina mamlaka kwa jina la yesu power and deliverance may God deliver you mungu akubariki wa mtazamaji wangu na ukumbuke kwamba kisasini kisasiki tu inakuja tarehe nane mpaka tarehe moja nitakuwa hapo kisasi town kanisa la Emmanuel gospel church chini ya jacob pamoja tutakuwa na Apostle kevin taka kukukaribisha joo tubarikiwe

work. God will bless you. support. May God surprise you. May God bless you. Have a nice time, shalom.